Turuhusu wasanii wetu kuondoka. Turuhusu wasanii kuondoka. Tafadhali mnyamaze, watu wote watapata nafasi ya kuongea na nyinyi, kwa hivyo mnyamaze. Wageni ambao wamefika hapa, Rais Moreno, Prime Minister Raila Amolo Odinga, askari watatu watu wakae, askari mmoja ndio. Martina Serito, and the Sando, and the good hand, and the Wee Marisa,
mapira makena hapa hashakama na angalaka kama nema kasha hapa lakini wana pari ya amusa mata bahasa mayo na mwana nate solution land special plans for each of our counties in our region. The government should register all community land and ensure that Assalamu alaikum. Garisa oye.
Northern Kenya oye. BBI. Nasema Kenya moja. BBI. Jana wengine walikuwa nasema baba. Nikisema BBI. Yamazani, safari hii, safari hii. Bwana amus. Safari hii. Thank you. Safari hii, hatuko kwa campaigns. Wakati wa campaigns, ndo tutakuwa na maneno yetu. Safari hii, sisi yote ni wandugu. Mimi na Ali, na Nadif, na wote ni ndugu. Election time, ndo tutakuwa na mambo yetu baadaye. Mmeelewa? Na tuko na wageni wetu. Nataka ni wahakikishie wabalamu sari afarabad mesha ya bigea wa amus amalamu mesha amus wama hashaygini wa lidi shaygini wa governor ka wa lajaili hai wa adat ka ni asayan martuun hai wa hashaygini dibku machiro wa anda meya hadda wa hanidi shaygini wa lala yalo wa anaga wa hayrara wa nord haya hadda ya nafirinin arinta na ankafa idaysanno anaga midaysan شرف ويانا امبي غافناغا شرف ويانا كوي هره شرف ويانا سناتركا شرف ويانا امبيالكا انغو انكا نغا غارنا اغلي با لو باهاني اغلي لو باهاني اغلي استمانو دلاي ثانك يو فيري ماتش ثانك يو ثانك يو ثانك يو ثانك يو ثانك يو I would now like to ask the following members of parliament to come forward. His Excellency. His Excellency, the Prime Minister, former Prime Minister Raila Odinga, O Halka Joga Manta, O Uin Mavi, in her northeastern Gansin Ayan, BPI, Watus Ten Samaha, Hasaate, Hawaya Danaha, and Lena, and Naga Danani, northeastern Hanani, Danahina, Umbai Shegne, Danivan Kukorne, Marka Wahan Dole in America. In PPI the gacan la siyo mid kala hon rabay inaan sheego waa arinta macallimiinta macallimiinta marabtan macallimiinta inaan ka hadalno anagu waxaan rabnaa waxyaalaha PPI in lagu qoro oo maragtay ay meel maraan aan rabno waa arinta macallimiinta anaga hadaan aan reer Northeastern Kenya da kala ayaan ka mid ahna soba Mrs. Second Class Citizen Banane. Sisi ni First Class Citizen. Tunataka rights kama wale wengine katika Kenya. Sheria ya Kenya inasema Teachers Service Commission shall provide teachers everywhere in Kenya. Does it say minus Northeastern? Hakuna hiyo sheria. Tunataka Prime Minister anasikia. Na viongozi wengine wanasikia tunataka hiyo sheria itimizwe bila hata kubadilisha koma basi sisi tukiwa county ikiwa teachers service commission hawezi kurudisha wale walimu ambao wametupokonya sisi tukiwa county tutaandika walimu sisi ndio tutaandika lazima tuangalie maslahi ya watu yetu Hatuwezi kubali mashule ifungwe na vijana wakae huko wakiwa hawana elimu hata kidogo. Na hii mambo ya walimu tuweze kutatua na yangu ni hayo tu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa tuliketi chini. Tukasema hii gari ya Kenya imewacha gurudumu. Imewacha reli. Tuchukue hii gari, turudishe wapi? Kareli. Tukaangalia. Tukaona ubaguzi umezidi. Mambo ya vijana hawana kazi. Hawana ajira. Umaskini umezidi.
mkaona punda imechoka. Punda punda ndio tukaona turudi chini tuangalie pale tumetoka kama taifa la Kenya. Tujiulize hii mvua ilianza kutuonyeshea wapi ili tuweze kuleta marekebisho. Ndio tukaketi chini tukasema tulete timu hiyo. Basi naomba tusalie watulivu gavana anapoendelea na ratiba. Tumpe gavana nafasi ya kuendelea na ratiba. Endelea gavana. Haya, nyamaza kidogo. Sasa ningependa kuchukua fursa hii ku introduce na kumshukuru kuna waziri wetu kama cabinet secretary Okor Yatani ambaye amejiunga na sisi hapa leo. Bwana Yatani, nataka tafadhali usimame wasalimie wananchi. Tunapenda kushongea amekuja kuungana na Right Honorable Prime Minister na sisi, na tunakukaribisha. Sasa nitapatia nafasi kidogo senators. Ningependa kumwalika senator wetu ambaye ni chairman ya BBI aje awasalimie. Mheshimiwa Mohamed Yusuf Haji. Na hii msichana mwachane na yeye, wacha akae. Haya, asalamu alaykum. Mimi sitazungumza siku ya leo kwa sababu mgeni yetu ni mheshimiwa Seneta Orengo. Seneta Orengo, karibu. Asanteni sana, asante sana. Salamu alaykum. Mtianti, furaha wa kumshana rale hapa. Mimi nataka kusema moja mbili tu. Sisi kama watu wa Northeast tuko na huzuni mingi sana baba. Watoto yetu wako nyumbani. Nataka kujua kama huyu mama anaitwa Nancy Macharia na Professor Nzomo wako na uwezo ama ni serikali ya Kenya. Kama Cabinet Minister Magoha, Professor Magoha analia, si hiyo ni maajabu? Tunataka kujua wao ndio wakubwa ama ni Professor Magoha ndio mkubwa? Ama watu wa Northeastern, hapana watu wa Kenya. Tunataka tuelezwe. Hiyo maneno hatutakubali na hatutaendelea. Salamu alaykum. Assalamu alaykum. Haya. وارك هذا الكيك انا جايست يا ايوه وهلا يري نقم كما الهلال يري هذو الهلال ما ارصدوا هذو ارسم وين على المداي ليه ما قشين الله وهدار الصومالين هاي دقن كيانا نقرين فرصة بان هاي سنة 2010 سبشي أمبا نغفة هاي سنة متى هاي مسامة حريتنا ما كي وطنك اللقاتي وان كم مغنين محادي وان قوسين رمني قبل كينا مين مغشان حتى نزبدل كان إيمان ايو ويزبدل إن آل الله وفكر اللو بهاي هاي حسابة بدن بان إيمان دونان ريزوليشن بان سمين إيمان تل لكن تفعتير بدن بحجيري دون تا مين مغشان ورمين مغشان أنا وحان رمنا حقا أنك إنان هلنو
حقا نغنا الا ملحوينها الا برايم منستر كينا نقول حق بانو لينها سيمينا فاهمين هدي مركز تان كبقان نقول له شمبري وهيسا شمبري وهيسا لدها ما وحبا نوغي مان وناك افر بركات دي مركو وحيز بدلنا عندنا الله ورشالي بان خسارنا انا شالي شاقنا يهد مانتا ايات فرصد دي هاي سطان مي مغليسان أروى هدم فارح أي واحد من سنة هيبقى ندي شيء إذن كان كدودة ألاقي أودا ملحوينها أو حدافك أو جريج عدو سكيجر كلي أو مال الله سبت ما يسأنا نشرين واحدنا ولا وتي تمرها وحاربنا حكم كدولة إن لودي بن الله ده رئيس الوزراء أو برلمان كده إيمانه يو أو واحد الله وحده سمي أو كم تايم معلمين تنا لقى قادم أنت أنا كويتين كرنا مها معلمين تنا ذا راقد عندي كم أسانتي basi hafla yetu ya siku ya leo imefikia kikomo naomba nafasi safi wakati viongozi wanaondoka no- Thank you.